Kwa nini tunatoa kipaumbele kwa vijana? Ndio hayo nataka kusema kwa kifupi sana. Kwa nini vijana? Sasa moja ya kundi ambalo lina shida, tutatoa shida zake kidogo, ni vijana katika mapambano dhidi ya virusi vya ukimwi. Takwimu zinaonyesha maambukizo mapya yanapungua kwa ujumla. Trend ile, kuna trend ya kupungua. Lakini kwa vijana maambukizo mapya yanapanda. Kwa maana ya kwamba hata yale maambukizo mapya tunayoyapata 40%. Ukiangalia takwimu zingine 39 point. Tuna watu wa UNAIDS wanaweza kusaidia hapa, kuna mchakato unafanyika wa estimate maambukizo mapya, lakini bado naendelea kuzungumza ni takribani 40% ya maambukizo mapya yanatoka kwa vijana. Kwa maana kwamba ukichukua watu 10 walioambukizwa leo virusi vya ukimwi kwa upya walikuwa hawana, una uhakika wa watu 4 wako kwenye umri wa miaka 15 hadi 24. Haka kadirisha ka miaka 9 si kama sio 10. 15 hadi 24. Yaani hizo 60% zinachangiwa na wengine wote. Lakini vijana 40% ni umri huu wa miaka 15 hadi 24. Sasa swali lilopo, tufanye nini ili tuyapunguze haya maambukizo mapya kwa vijana?